Huyu mzee ambaye amefariki hapa ameuawa na ndovu. Ameuawa na ndovu. Kama waziri wa ndovu anajua. Ameuawa na ndovu. Kama ripoti imefika kwa director wa KWS, ndovu ziko hapa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, na bado hakuna hatua alichukuliwa. Na mpaka sasa ndovu iko hapa na inasumbua watu. Na waya imewekwa. Ile kazi imebaki ni ndovu kufukishwa waya, na hiyo kazi ni ya KWS. Naomba waziri, director wa KWS na maofisa wake, hii ndio kifo ya mwisho ya binadamu. Na ni hasara tupu mnapea nchi ya Kenya. Mkipeleka ndovu, hamtahitaji kulipa mtu yoyote ambaye ameumia, hamtahitaji kulipa chakula ambacho kimeharibiwa, na pesa ya Kenya itatumika kwa mambo mengine. Mkilegea, mkizembea, kama vile mnazembea, watu watazidi kufa, na sasa wakifa, mnachelewesha kulipa, itakuwa nikiwashitaki sasa. Na ile makosa ya criminal negligence ambayo inasababisha kifo ya binadamu. Kwa ile kazi umepewa kulingana na katiba, kulingana na sheria iliyopo, ukifanya makosa kama haya, ukikosa kufanya kazi yako kama afisa wa KWS, hata kama director, hata kama waziri, unaweza shtakiwa kwa kosa ya kulegea mpaka mtu anauawa. Na ukishtakiwa utafungwa. Kwa hivyo mimi nitapeleka mashtaka kwa direct DPP, director of prosecution Bwana Haji, na nikiona achukui hatua nitaweka private prosecution kwa maafisa ambao wamelegea mpaka wananchi wanakufa.